25-26. Kukamilika kwa zoezi la utambuzi na uthaminishaji wa mali za vyama vya ushirika nchini, ambapo mali zenye thamani ya shilingi trilioni 1.008 zimetambuliwa na kufanyiwa uthaminishaji. Uwekezaji katika ujenzi wa ghala za kuhifadhi mazao, viwanda vya kuongeza thamani ya mazao na ununuzi wa maroli ya kusafirisha bidhaa za mazao ya wakulima na kuchangia maendeleo ya jamii kupitia ajira za kudumu na muda mfupi na mchango katika sekta mbalimbali ikiwemo elimu na afya. Ndugu washiriki, mitaji ni muhimu ili kuimarisha uwekezaji katika kilimo, ufugaji, uvuvi na viwanda vya kusindika mazao, mifugo na uvuvi. Ili kuwezesha upatikanaji wa mitaji, serikali imeendelea kuhamasisha na kuzitaka taasisi za fedha kubuni bidhaa, huduma nyingi zenye unafuu kwa ajili ya wakulima, wavuvi na wafugaji. Nimefarijika kuona Benki ya Ushirika inaendelea kufanya kazi nzuri ya kuwahudumia wakulima, wanachama wa vyama vya ushirika na wananchi kwa ujumla. Napenda kutoa rai kwa Wizara ya Kilimo kuhakikisha benki hii inakuwa na kuimarika ili kuwa suluhisho la kudumu la huduma za fedha kwa wakulima. Aidha, nimefarijika sana kushuhudia Tume ya Maendeleo ya Ushirika, Shirika la Bima la Taifa na Shirikisho la Vyama vya Ushirika zikisaini makubaliano ya mashirikiano katika eneo la kumlinda mkulima na ushirika bima. Hii ni hatua muhimu katika jitihada za kumlinda mkulima dhidi ya majanga mbalimbali yanayotokana na kilimo na nje ya kilimo, na hivyo kuwalinda wakulima dhidi ya hasara zinazoweza kujitokeza kwa kuwekea wakulima bima. Hongereni sana kwa hatua hii muhimu. Ndugu washiriki, ni dhamira ya serikali kuimarisha na kuendeleza ushirika nchini. Hivyo ninaitaka Tume ya Maendeleo ya Ushirika kuendelea kufanya usimamizi wa vyama vya ushirika na kutoa miongozo ya kitaalamu kwa vyama vyote nchini. Aidha, Shirika la Ukaguzi na Usimamizi wa Vyama vya Ushirika COASTO pia liendelee kufanya ukaguzi wa mara kwa mara wa vyama vya ushirika